wa mado ka e manundo wa winie ni bebi mwe kuma kono mleze ode ana nyena yo titeme ana muda mabuwe tutemba ndelu wa maria ndia olo na yu ana nyena yo titeme ana muda mabuwe tutemba ndelu wa maria ndia olo na yu Thank you.
Sobia Obisi, Wakuemulei, Nondo Nikinengo, Kumakwa
Thank you.
modisha mama ayo akwe mama be idango me wa modisha kana yenda miutosha be idango me wa modisha kana yenda miutosha be idango me wa modisha. Thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you.
bana gado sengi zibitali. Thank you.
na mamelwa malumu nikana na ibada kina madisha kenanda nikana na ibada kina madisha kenanda maimuma kwa mandoki yene moni niwaza maimuma kwa mandoki yene moni niwaza moka uduko mamete tena menangia moka uduko mamete tena menangia sasita na mitu lazima nyango naze sasita na mitu lazima nyango naze Elima kwete tosele kwa kalobo mainya Elima kwete tosele kwa kalobo mainya Umwa kwete ngita unge mbitio kiwanzuki Umwa kwete ngita unge mbitio kiwanzuki Koyo Matunga sawati ngaina Kana na motolu maimo Kana na motolu maimo
Kamata. Oh yes, musesia wa Mutongo TV na Mutongo FM. Ino ni yongwatanio ya Mbokamba. Itawa ikundi ya Katangi Super Heroes. Matongo iwe ni muna weta waka Sanova. Kama mbo diyo muanda teka tekomi, nikenda wede ni masi oke vya engale kwenu. Otondo wese nesa wende kuilo ela Mutongo TV. Ila ni yongwatanio ya Mbokamba. Kilungu ni kuambata kuambata. Tuambatite. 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 Tite, bite stage mesele na maita angwangwa, ya kibande mbeta pita, ni mutuse na ni wa maunda. Otondo wese na sakela mwenye wa wadhamdhatu, kuma saili siyo tuko, baka samonza siyo tuko, etuwe dhatu inga lekweno, tukwete live a full band. Ikuatani inga leko ya Mutongo FM, na bado ngaleko ya Mutongo TV. Untu kuya anibye, ngwataniyo ya Mbokamba. Ndi kama kawaida, nienda kuambisa ngale kwenu na kuamba utumwa ni anaku. Ndi manye uende yata kusila namba sito siya simu. Ilane noti imwe imwe itatu, nyanya noti kenda mwonza mwonza itano. Namba kele noti mwonza nyanya itatu, itano, itano. Tamtatu inya imwe imwe, yotumane mugube ni ili itatu kenda imwe itano. Ngalu kwa Facebook, wetu kuatia Tamutongo FM. Pahabado ngale kwesu, nitu stream ite live ha. YouTube ni Mutongo TV stroke FM official. Okile simo yu, na yambi siandeto, kuambata, kuambata. Mutongo FM, hello? Kuambata, kuambata. Yinene tena uguma ngaleko siva? Unayata mundu katuwa kamata guma zokone we male. Ula eyewitness. Ula eyewitness, wezio na kendo jamu zane zia. Dia siangaleko siye male mwichonjo kabisa. Wotu ambatete, ruka ambata, tuwa ambatete. Asante sana mundu uwe katuwa. Eka mota, engaliko se male, ejeta eyewitness. Ya utumane mugubi na guwe ni ili itatu, kenda imwe itano, lika na ngalikuenu. Namba isu utumane mugubi, watuma utumane mugubi ba isi lingi, ono umwe utilawa ngalikuesu. Mutongo FM, alo? Mutongo FM, alo? Mutongo FM, alo? Alo? Inene tena uguma ngaliko seba? Unene tena mujene guma zaidi ya mali. Mujene isitwa ya gudeje baka na magwita wa mujene ngale kwezu. Ita wa mujene ngale kweno. Magwita ya mujene jau. Nundu wa patosu. Nundu wa manengele ya mwaboka na. Dia siya kale kwezu mwambate te kabisa. Pa kuambata kuambata tuambate te kabisa. Aya zande zana. Uzune uwa ajetuwa mjene. Mutongo FM, alo? Tuambatite, tuambatite. Tuambatite. Nene tena uguma ngaleko siba? Unene tena kivome mruwa huma kuhuwe vaine elema. Ndiya siya ngaleko isu wichonjo kabisa? Tuambatite kuambata vio. Tuambatite wina ungaleko isu? Tuambatite nena jamaa mwaka wa mutua. Uh-huh. Ungewe tanda ni kanyel. Ii mutua metu geje kuambata kuambata azime zama metu geje kile chumo no yes na mingu na mono zama eneo ba azare sana madine sana Mutongo FM alo Mutongo FM alo alo Mutongo FM kuambata kuambata inene tena uguma ngaleko siva unene tena mundu wita wakifesi junior kifesi junior ndia siya ngaleko isu wichoncho kabisa. Nijonjo kabisa kabisa tumukwe jeneza live. Ui ingaliko jibawe? Ingaliko ya Kitengela. Dia siya Kitengela maundu mongi jeneza? Maundu mezawa kabisa. Asante sana osweje takebese junior. Mutongo FM alo? Alo alo? Hii nene tena uguma ngaliko siba? Alo alo? Hii nene tena uguma ngaliko siba? Lovi. Lovi lovi lovi. Aya zawa zawa neguya wako na simu. Ikibi ya nuwa mute TV yaku, kana wola wasiwa radio yaku, nikenda wethe tuwa kwa tiania NSA. Nikuya NSA mkwata nisiambiso ile, imwindi ya makuungua, kana adha wa isikale kwenu inge, wetho imba naanga matu, kana wanange, mwethu kesia olonge matu. Mutongo FM alo? Taki visi ilumaita nguanga wiki ite atawe. Niwe tena sabio nene tena uguma ngaleko siba. Uneta mundu njezi batika sewa nima anubeto haki dima ninzalai. Ndiya sianzalai mwechoncho kabisa. Mwano kwenye mwano kunza la utu kuwete neza mwano ziwa na kutuko mwano kwanza to wako waisi biyo mwano njizi utu kuwete akia uziwama. Wapatite na ungele kwezuwe? Wana ambatite amina ingiye vaka inya. Hita wata kwa tambu wele atatu?
Una mwe tuwa mudizia wa kiala, no ngei tuwa mungi mutie wa mwekaji. Ehe. You know, it's really na kwa wakana tu. Aha, ya zawa, zawa. Zimo ya mwiso, Mutongo UFM, alo? Mutongo UFM, alo? Alo. Inene tena uguma ngaleko zeba? Ulitikiti mwuli guma ya galagala. Diaz ya galagala mwichonjo kabisa. Mwichonjo kabisa na vahe kwa ambata kwa ambata. Kwa ambata itawena ungaleko zue? Na vahe ni mani solo lakini kulinga na ondo na wanamba njezu na ondo na wanamba ogetwe. Iii. Ne wanenda kabisa. Sila katinge na kuona ngenga lekuenu Nick Pizzi niko senior ukambia kuambata kuambata watinda tastage besi ofapa ipla inembakasi tusonge temungi nyamu dhia na ukakuluma kinga uwe chamboni ukambia maunda madamu osu ena mundo kana ni vite na kesa wazawa gwezo mkule zani otumoni na kene ngele kwea ya stage ni wawo kwe ya lesia Sam Zipi Munya ukakethia Frank Lewis ukasio mitambo ntena sana ungewe ngele kuenu ni Rafael James ukambia ovada rajani kitise tuko dakaza tuamvatete tena sana ongeni kiosho ukambia huyo dema kosawa kabisa ukakuluma asante sana kiosho Prince Britton ukambia very much present ngaliko ino Anthony Jose ukambia Casanova wako sawa sana asante sana Jacob Getonyi ukambia dhino wa mitambo kabisa ungeni ngaliko ino Jeffy Budabosa ukambia very much president galekweno munduwi Jason musioka kana DJ Jason ngaleko sio tawala ukambia we very much a present zo honest mwene karwende gwero mwete honest wasmbivi ukambia jaru kawaida we na family ya kungalekwesu na brother wakuweta wa Daniel Mongela kitu mwita Matiang Daniel Dereva ukambia kiambe ukiambete niko tuned ningaleko sia kitengela muna wita wasila ambia very much present, eh? Sila wasu baba masako, wembia metamboni kabisa Frank Lewis, nina kuona engale kwesu, mulei wakalableo buchari, ukambia very much present, una brother waku, wita wachongo mwene, zawa zawa dhukuma baba masako nake, very much present, mundu DJ Shaker, nina kuona ukambia, wemetamboni kabisa. Azuma likita kwa selangaliko ya Facebook page tu, ilani mutongoi FM. Na hindi nendo cheki, alama likita kwa sela YouTube channel kitu, kila ni Mutongo TV Stock FM official. Wambia ngale kwezu eta wa Nicholas Muzao, kuhu jambesi ya Qatar, ukambia very much present Tony Kamashu, ukambia wimetambone kabisa Kevo Laban, ukambia very much present wakupandu wa mwene, ukambia mdenita konzi, munduwe wa madilei, mwene maginya, ukambia mdenita kabisa MC Chamos, ukambia wemetambo ni kabisa Nicholas Wambuo kasi ya Kangonde ngalikosea Kangonde ni kwa muzi na wemetambo ni kabisa Gift Mweni ukambia ni kondani kabisa ngalikoe zu unge ukitua official Kangonde na kuona Titus Mwange ni na kuona ngalikoe zu kasi ya present tena sana Mwenio Mungi ukambia wendini wemetambo kabisa ungewe ngalikoe zu tawata Nicholas Wambuo na kuona yingi Boni Mutuko uwakilishi takabisa ngale kwa YouTube, Rosio Mbua, ukazia jiwe, unendini wa mitambo, kabisa, kabisa. Asuna lama likira kwa sala ngale kwa ya Facebook page ito, kana ngale kwa YouTube channel kitu, kila ni Mutongo TV Stock FM official. Ndambita kutambu, lama likira kwa sala mbotoma na mguwe, nienda kuunenga mutalatala wa ilungusia Mutongo UFM, kuma kela wa kwa mbililia, ginya waka tano. Kilungu chambe, ne kilungu eto watuwa dhimwe, kila wetu wene mwanasa, Robert Mutunga kikuki aguma mwendo wa saa 10 ya Kioko mpaka saumu wa Kioko saumu wa Kioko mpaka sainya si ya Kioko si abika tweda atweli kampenu wa kilingucha tuwa kasuli ya ngobe kila wetuwe ni manroba wende wana umete Robert Mutuko ena MC Toto mwana motangwa siya minonga mainya mpaka mwonza manyanga kele tukama kuweni kitha kaili kame chambone kwa bunde siku manza mbesa kutandithia mbesa na kusobe ya mbesa kilungu ni cha ndumbuli siya minonga mwendo wa saa mwonza mpaka 10
nye stagi besele na maisha angu angwa. Ya kibanda mbembe tapita, ni motuse na ni wamaunda, ni dhandi kwete lilikapo, ni kwete kilungucha, ni chavya ngwatelo. Sia minonga mamwendo wa kumi, baka samu wa utuko, mwona weta wa MC Bob, wende wana umwete mayarete machine. Tueneje ta mapengele, lagini wakole yuja mapengele, lagini yumra undi. Niona itambu wa pipeline, mwono historia pipeline nongo iso umwe itangale kwenu, atunenge vodhenya umwe, edha ikwete kilungucha, vovya nyai. Sia minonga mamwendo wa umwe wa utuko, baka sainya si utuko, kwe kilungeta wa Reggae Mania, kila wetawe DJ Rati International, na mwenorembo weta wa Agala Etoto, kilungeta wa Reggae Mania. Sia minonga mamwendo wa sainya si utuko, baka saa monza wa utuko, pemrembo weta wa Anikezia, na mwende weno umwete daktale wa wendo, edha yube tangia keto, denu wawe waku, kilungu necha ngono, na hindi bado wakale kwentwe dhana abubi mabilingi ele, mirembo na bubi mabilingi ele mena wambe mwana etawa Mike Muli Wanyamai. Wende wana umwete Sir Mike, Facebook page yake yetawa Sir Mike. Na hindi bado ngaleko usu tuwetha na mwana wangobu mabilingi etawa Papaka Wembe. Wende wana umwete Oktobia Sumbithi. Na hindi tuna mirembo ele bubi mabilingi ngaleko esu wambe ni Betty Wambua na unge etawa Charity Chambo. Uzuwa mutalatala wa ilungusia mutongo UFM kumakela wa kwa mbililia kubika wakatano. Na hindi wadhukesia diolo na mosesia wa mutongo TV nyuko tambu wa onde alama ikedete kana kilungu kicha kwambata ni chai lamo denyane wa mondio. Tino wa kamera ni nanguna kwetu wa Joseph Kawinzi nyona imbia ndia kuiwa na isabu no pole sana and a quick recovery my brother from another mother ni kuendea kupoa metoke. Mbini wa machine player tunamuna weta wa Joseph Kedheka Facebook page yake eta wa mwenema baby. Mbini wa play director eta wa Lois Mudhama. Ndi machine ya graphics ngale kwesu tuena muna weta wa mundua weta wa Joshua Ketua. Ndeleba witopo the janu homo mbiu eta wa Eric Echalo. Na hindi producer wa kilungu ni Samson wa Maunda. Na hindi ndia kulu wanemuna weta wa January is Mazai MBA very much present. Munduwe JB kana Jorobosko Wambua na ku ukambia wemetambone kabisa kamrebo kaitwa Faith Nzelani wa Munduwe Kemeu kuma ku engale kosia pipeline lakini umetre ngale kosia ku yaka ambuke basio ni wetu eno mwe katu alatu na mosi adene MBA memetambone kabisa na brother wake wetu wa Francis Ndangili wa Kemeu very much present na bro wake weta wa Mulala. Yuni enatu zizia alama likide kwa sana mboto mane mugube eleni ili tatu kende muitano. Kwa nesa kwe memba kale kwezu changa muka teke teke kwe hapa. Udu ba hizi lingi onomuti lawa watu mboto mane mugube engale kweno ya Mutongo UFM kana Mutongo TV. Number ni 23915. Pa udu utuma otomane mugube ototilwa silingi ona umwe gale kwezu ambia kambia kwambata kwambata. Ova nyumba saidi siya kuwa Mutongoi, tuambatete na my wife, Mama Dana, Alabana Skamau, na Kabuda, Ninzio Kadikson, na Zawazao, ngea kambia, kuambata, kuambata, tuovake jani, nina Muzioki, na George, kashikite, ni Kabudasti, au Takango Odimansive, ngea kambia, kasunguni, tusonge, tefamui, githi semina ya kuwa, ivaoja base poa, kwa Mutonga kavingoni ni mwenyaka sunguni. Jeru wa mlolongo festiri vefe bezo ukambi angale kwenu. Nimetambone kabisa nudhamise bezo kuthengi ya pandupeta wa kwa beti. Ungia kambia ni Daniel mwe mamuti ya kiluma kamandio. Ukambia tusonge tefamui ngale kosia mwake dhoi. Ungia kasia au measume sawa ni Lilia ni ngale kosia the river ni baby. Wito wa baby we? Wito wa baby? Tunenge yu yengiwe. Ngia kambia Mutongo UFM, mitamba yu metengala kuhuka vingone shauri ya kamwana kitungu kuhunga lekosia ka vingone. Ngia kambia Mutongo TV, ni mwe makuma na Ivasha, katangi yipoa sana, mdhauke kamwe kama luweni. Ngia kambia ufanga lekosia ziembe ni kibwezi, tuamba tete kuambata ni kamwana Wambua kumanga lekosia County Hotel ziembe ni kibwezi. Ngia kambia angaleko ino, kamwana Wambua na wezinga lekwe tutuma utuma na umwe. Ono watuma pati, bado ni idhane uwene. Isawa sawa kia kambia, show ni fire. Mtoto uzu sawa kabisa, from Katangi Massive, tuko ndani. Amdakaz, nita wandaka, nisi wazio windakaz. Ungia kambia ni polo wakavisio, ukambia ngalikosia wa munyu, ameasume tuatua.
ugia kambia ni kuambata kuambata ni Paul waka wakavisio ningaleko ningaleko siapa ama tuyata ugia kasia kaleko yenu Casanova ni munavyo sawa mwana usitu asoma ngaleko sia katangi mukethie muno nindaka nongo mukethia muno na ni kwatia niwe uange visaku ngaleko isu ndako za simo inge itano ngaleko yenu undabio wambatete wengaleko yeba ogele simo kwesela namba sia simo noti emo emo itatu nyanya noti kenda bonza bonza itano yake noti bonza nyanya itatu itano itano tamtatu inya emo emo ewe tambulise ngaleko yenu umbie wambatete wengaleko yeba na wambatete wenao ngaleko isu wambatete ogele simo teke teke na kwangu tambue mutongo yefe malo mutongo yefe malo. Ayo sino waya mumbini. Mutongo yefema lo? Pezi. Inene tena uguma ngaleko zieba? Uzini Austin, mkwa uguma changawa Mombasa. Dia sa Mombasa mwisawa kabisa? Tuesawa vyo, tuende, tuambatite vyo. Uambatite wina ungaleko esu? Ay, nionyoka. Haya, sawa, sawa. Niona muna wita waka Sanova, asio kevya ngaleko enu ya stage, akaambia sani andoma nengele wadhi nyeni tayari, tafadhali kwa usta au kandecha. No tuambate etena sana. Yuni enda kutungia ekundi ya Katangi Super Heroes in 3, 2, 1, twende kazi. Oh,
ni mwana wa Solomo kesa moto ni akina. Bye.
kuwa wewe, kuwa wangu maisha. Mtoto mwenye heshima na tabia nzuri sitakuacha mina. Thank you.
barua kutoka kwa Kristo toba monyonyo. Iyo ni barua kutoka kwa Kristo toba monyonyo. Amenitumia barua ni mwezi monyonyo. Amenitumia barua ni mwezi monyonyo. Ilikuwa ni Christmas mwaka 95. Tarehe 25 ndipo tulipata barua. Tarehe 25 ndipo tulipata barua. Ikitoka polisi kwa kilishi toba monyonyo. Toka uko kisi kwa kilisi toba monyonyo. Toba monyonyo. Tulipiga simu kisi kwa kilishi toba monyonyo. Tukamuzulisha ya kwamba sisi tulifika salama. Tukamuzulisha ya kwamba sisi tulifika salama. Tulidarumisha asante kwa kilishi toba monyonyo. Sisi tuarudisha asante kwa kilishi toba monyonyo. Mungu akulinde monyonyo mpaka tutakapoonana. Mungu akulinde monyonyo mpaka tutakapoonana.
Go!
chongo, mwana katangi. Niko na chongo, mwana katangi. Leuka moyo, aiso yo misi kwarama. Leuka moyo, aiso yo misi. Niko morishi, mwana katangi. Niko morishi. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
mwisho wa mwenye mboga. Mukamba Kilungu ni kuambata kuambata twambatite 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 bite stage bese yelelu maitangwangwa ya kipande mbeta pita ni moduze na ne wa maunda Casanova dia za bichonjo kabisa ni fine ni sawa ni sawa ya kipande ni atatu ambise ba ye ya kipande magweta ata ya kipande mbeta musioka musioka ndonda musioka ndonda Casanova na sio kandunda Casanova no ya mutane ya bandi mm. Na musi niku musi ni katangi uh-huh. Yata ee e bando yeta wa kidoni ee wa ingadi wa uo na wewe ambadi yongelo super heroes ee ni bailete haya sawa sawa ndio ngona ukie na chowe ne heroes nenge heroes ee ngona ukie na squad yako ni roma tambulishe rhythma wa kuya wata Rhythm wakwa eta wa boys. Ehe. Uh-huh. Sietwa ya mbandi. Aya drama wagu. Drama wakwa tumweta wa kuvanga kana njemu. Ee. Toka kale kwenu pe base list. Base list tumweta kamandi. Kamandi. Kana onye mwene. Na ke mrembo. Mrembo eta wa kana wini musamosu. Musamosu? Ee. Musamosu. Sawa sawa. Bewa wau kita kuelewa. Let's go New Gear yo. Na mwema kai mwakwa takwoko. Yendo matambuwe metoke metoke tusongete. Tiwa. Fema kai mwakwa tuambe na Patrick Molei. Uh-huh. Una wakwa sana wewa kilabu leo. Tumweta kilasiko mwenyewe. Uh-huh. Imu na wamosi. Ando mamosi mea wa ne lanya mu. Tiwete kana tuigawete. Tuigawete. Tuigawete kita ikuelewa. Lakini usiwe muna umweta wafauti na lange. Tofauti kabisa. Kuzema kweli. Na tiko la tiyo kula nye. Yani tiko la kusifu. Kana chao. Wanangaiye itu nene ngose muna. Aya tamu wa skodi elenge betuke betuke. Skodi elenge. Pe muna ungewe towa Morris musioka. Kuma kuyaka thonzweni. Wetha wa kilabu leo. Tita muna ungewe towa chongo kana keni. Chongo chongo. Chongo mwene. Tawa wa mutane edha ya teleshop. Haya. YouTube channel ni kwatia tuna bingu yake sawa. Channel ki sawa yu. Kiitwa wewe ndo uni yani kusisi ya YouTube. Yes. While search Musioka Ndonda. Musioka Ndonda Katangi Super Heroes Band. Musioka Ndonda Katangi Super Hero. Channel chuni mpya tafadhali gedia no subscribe. Na hii ndio wabinyangekele sio notification. Badhi na tuende kweki angale kwa Yesu. Kana bado badhi tuende kuongela. Tio tiongela vyo tiki ya sio ndei lata umisie
take yes on that to you to do recording it when they on my source now we Facebook ni Facebook magweta hata kale Facebook maambeta Casanova mwene Katangi Superheroes mwendo wendo kwiti ya chathi kana wenda mudho kumane kana wendo kwiti ya ndanzi ato nyoku kwati ya namba jebaya simu mwendo wenda kunena na kwa na simu Ile ongo ni ya 0724-921-8067 Ziogele lengi 0724-921-8067 Yesu yeyo namba ya kwa Aya sawa sawa Musiye siya mutongo ITV ni mwabaya muno Nundo tambania na ito kume leto ambe siye Kilunguki cha kuambata kuambata Yondongo watengali kwa Facebook Enda pau ulike page ya kwa Let's tag ibisi 001 Yuni anda kutia na Casanova, nekundi ya kia Katangi, superhero maonenge ile, ile kuendewa. In 3, 2, 1, twende kazi. Thank you.
ini nono niki nengo kuma kwa yoba nono niki nengo kuma kwa yoba sobea obisi kwa kusanga sobea obisi kwa kubanga nono niki nengo kuma kwa yoba nono niki nengo kuma kwa yoba sobea obisi kwa kuweka mandi sobea obisi kwa kuweka mandi Thank you.
Moi beba de iwo ike na joana.